Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na tena neno huyu alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukaona utukufu wake mwana kondoo. Yohana alimwona amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aliitwa neno la Mungu. E Bwana, nakuomba nitume neno linibidishe kwa kazi zako. Ewe Bwana, waangalia neno ili neno ulitimize. Ewe Bwana, waangalia neno ili neno ulitimize.